Hello, ni Lucky Boy 254 tena. Niko na fine attitude towards this corruption, but na feel corona ndio itastop here instead. Si hii virus ilitokea airport, makarao mlikuwa wapi? Traffic anache gari ya miraa inaovertake ambulance, ndio wasimamishe matree, yani matatu. Anaforce kusalimia dereva na utingo, na makanga ndio conductor karia wa abiria. Washenzi nyinyi. Si hii virus inatona ka sufuria, mbele tumweka matumbo ya chai, na tunasahau this round ni real from China. Kanjo, cheki yule kiwete pale na kunyoshia kidole cha lawama Osama, terrorist ukaingilia yo business ukamwaribia. Remember bei ya nyanya bado iko juu, but still unakimbizana na mama mboga, ndio wauni wapate nafasi ya kusnap hizo sukuma wiki. Leo mnajifanya mnijui, na mimi ni yule mzee mnapatanga hapo kwa mama Shiro, nikiokota takataka, yani katakata. Si nyinyi ndo mnakulanga hongo, waongo nyinyi. Tunakunywa maji ya sewage na rekodi kwa ofisi ina show excellence. Excellence bwana governor. Iyo jamu naona tao, ni traffic anakula vitu zake. Forgetting last time nilidoze kwa baridi, looking for justice and justice. District hospitals zimekuwa za masonko, maskini wangojea wakubwa waende lunch. Mtoto akikufa malaria, to you it's not a big deal, cause you don't care. Corona isha landi kwa area, now you pretend that you care. Achana na locust nzige, mini zike nikiwa hai. Inshallah, Lucky Boy 254 tena. Yeah.